fans huo fan haimaanishi ati ni fan wako ni Kura. Fan ni fans na politics ni politics najua. So naweza sema tu mimi personally mimi na contribute my calling. Na kuna kiniambia by the way nikiamka naambia wewe simama president nitasimama. But right now na feel too nisidanganywe na namba zangu wa followers. Natoa followers ndio Kura ndio ni wao. Challenges ni nyingi, kila mtu anapitia. Ni kungumu bana, wewe. Hata uone hapa, wasanii wanapitia, si wadanganye bana. Ni wasanii wanasafa sana, ni hard sana, it's tough. Na hiyo ndio challenge moja kwa sababu sana. Like, last time we had an event enye kuna sponsors, wasanii wanalipwa, ilikuwa kitambo sana. So hiyo ni challenge ya kwanza, challenge ya pili ni gospel ndio imeacceptiwa hakuwa na platform. Yaani ukiambia wewe ni gospel artist sasa unacheka. Wasa wanakumoka. Wasa wanakuambia kwenda kwa sababu tulichomewa. Una get ile kitu namaanisha. Tulichomewa kita. Yeah. Sio unajua unasema ni kwa sababu gospel ndio hapa acha unacheka. Mtu kama vile Willy Paul alitoka pale. Na watu wengine hapa wanasema pia wao ni Illuminati na Illuminati ndio inawapea pesa. Labda wewe useme ama uweze kuongea na wao. Ama utawaambia hata wewe labda pia inakupea pesa. Mimi kitu cha kwanza nasema ni God not to provide. Hiyo ni za kwa cliche but the fact is the God not to provide. And one thing umsanii ukishika usanii peke yake Kenya right now. Sana sima utafuta kitu kingine. Hata God ni kwa TV, ni kwa radio, na ni kwa places kwa sana. So, reason, sijui kwa nini walitoka wengine, but tu natusema tu kuna vile tu. Na predictable sana, never come. Yeah, noma sana. Unaweza tuambia timeless ni nani? Actually, tumeanza kwa video. Timeless ni kijana amechukia Manchester United na roho yake yote. Yaani, najua mtu hawezi support shetani, red devils. You cannot support the devil and you are a believer. So of course, mimi last born as a good fan, mimi ni team representer, mimi ni representer, na mimi ni last born. Wow. Your timeless ni jina ID. Ati? Your timeless ni jina ID. Wacha ni confirm. Ah, ni mwacha ID. Mtu ambia ya jina ID. Ni kushida kiasi. Ni utupe mpesa? Ni confirm. Namba unataka pesa ngapi? 1,000. 1,000 tu? Hauna sumbua sana. Tuko live on camera. Nini wewe? Na niki wa mwesikio wewe. Shoki sikani? Ya wasanii wa mdomo na mapoa ya mjaluo. Okay. So kuna mtu akasema like wasanii ni watu wenye ni maskini kabisa. Wasanii wanaishi. Nani alisema? Watu ni nani? Nani alisema? Eh? Kama kwenye mwanuka tusema. Okay. Alisema wasanii ni maskini, wasanii wanaishi fake life. Aha. Unaona hiki tu ni ukweli? Mimi nasema it's a tough one. The art is not our own, no. Jaluo. Wasanii wako wanapitia Let me tell you, we had. Oh, mjaluo. Kama utapata platform, utapata. Mjaluo. Mimi kuna swali lingine. Like, wasanii wengi, like majority ya wasanii, wanatumia kiki kupush their songs. To push their songs. Like, unaweza sema... Okay.